Unajua nyinyi ma light skin hii ndio mnatargetiwa zaidi. Unajua nini? Hai. Hii mambo ya game hujasikia kwani wewe? Kwa nini mimi? Hai. Wewe ushaona game mweusi? Kwa mwanaume. Ma light skin ndio ni kama wali walienda kwa wanaume kibati mbaya hivi. Sasa ujue kuna kuona na vipi. Hai. Sasa kwa mfano, okay, mtu anaonanga nini? Yama demu amejaa hivi duniani. Mtu anaona nini kwa mwanaume jaachana na mademu yenu kwa mwanaume? Ha? Nini mtu anaona? Ona niuliza nini kani mimi? Asi malaki skin hii ndio watu naogopa hata kutembea na nyinyi sasa hii. Sio mjinga tu. Mjinga aje. Mimi hata jeu. Ah, wewe hata unaweza kuwa gay wewe. Ah? Wewe unaweza kuwa gay. Je, ni hata kuna matako bana? Wacha. Ah, hiyo. Wewe unaona nikati bana? Sasa kwa mbano huko la bana kukupa kuliko ile yako. Umeweka matusi ndani sasa hapo. Ah, ndio kweli. Yaani matusi maana. Ah, hata unafungwa juu ya hiyo. Kati kama una kati. Ah. Unaniambiaje kitu kama hiyo bana? Hmm? Unaniambiaje kitu kama hiyo? Ndio kweli lakini hakuna hapo kwa kweli. Baba, okay. Kwa mfano wewe ni dev. Okay, tumfanye tu react like. Sisi si mage lakini uelewa sisi si mage lakini imagine umekaa tu mahali unapigia demi ati jamaa wako ambaye unamuita dev na ni boy eh. Yeah. Sasa unampigia ati mkutane. Aje sasa. Aje sasa. Aya, kwa mfano wewe kwa nini? Ni kweli. Kwa hata siwezi vitulia. Hata nini? Ah. Hiyo topic hatuwezi. Basi acha mimi nikuwe boy nini? Nini yo? Bwana hiyo tu. Mfano tu tuone like. Sasa mimi ni ati hello. Hello. Sasa wewe ni boy. Hello babe. Lazima ni babe. Aya, piga. Hello. Hello babe. Ai. Inaendana man. Barabara. Ai. Wetu abezi. Sasa. Sio unajua pia hapo mahali kwa nakuanga na mwenye nati kama demo. Kabisa kabisa. Mpaka eh mpaka na slay. Hebu sasa ni call wewe. Wewe ni boy wangu sasa. Ati hello. Ah. Nipigia ni. Hello babe. Hello. Sasa uko wapi? Si bado kwa gaja nimekulia nimeboeka. Mhm. Mhm. Bona du. Mimi nimetulia. Pia mimi kwa dawa kama sana. Ai, una kam. Aki onye kam. Yeye njiga. Wewe ndio unajua hivi. Wewe ndio unajua hivi. Ah. Wewe ndio behave kama wala ume ndio unatambia wale demo hizi. Wacha. Wewe ume behave kama kama ndio hivi. Hiyo kitu hivi. Ah. Ni kwa kwa ndani. Ukikuja nizompiga nguvu. Ni kwa kwa. Ni kwa kwa ndani. Ati. Ah, ati niaje sisi ati aki uko. Ni kwa vitu. Wewe kama kombe. Ati sasa na badala wa jamu kwa pia wana nini? Si ndio sasa? Wanapaka makeup. Si ndio? No. Paka lip balm. Ah? Wacha. Ai, tafuta tafuta mtandaoni. Ai aje aje ati kuna slay pia wewe. Mwanaume na kupika ngumu kwa jingo ukinijaribu. Wacha unazidi. Wewe unijaribu, unijaribu ndio utaona. Ai, tapatana. Jaribu wengine sio mimi. Ai, mimi hata mtu hizi nijaribu. Ungepa. Yeye unaambia kujaribu. Mhm. Leo naambia kujaribu. Usi, basi hata usijaribu. Usijaribu wewe. Akiniona anapita hivi. Weka hata hivi zako.